Believe, don't worry about a thing. Cause every little thing gonna be alright. Bangi, kijana, bangi na buta. Kijana, kijana na buta bangi. That's right. Bangi na buta. Bangi na buta. Leo visa ya siku liko natumia hizi vitu ziliweza kushika hivi. Bana, mnataka. Ta hizi vitu bana. Ah, kama visa undringa. Umerundisha factory settings. Mama, ngao. Hizi jana na vaa iende ndani. Uhuru wako Jamaica, mjesikia kwa. Simama, simama. O visa leta ndawa yangu. Hii ndio unaita dawa. Hii ni ndawa, ukivuta inafungua misipa ya nywele. Inafungua barabara ya supu, kibuyu ya makonjo na thamosi ya mafi. Hii inawapatia. Hii ni exhibit inakupeleka ndani ya saba. Hapo ni ndao, ndio maana Uhuru ameenda Jamaica ndio legalize hii kitu. Hii una kama hata pia una nini, hauna unaotanga ndoto na ikuizi. Hii una ukivuta hii, unaota ndoto inakuiza na inaandika vende, ana namba zinapanda. Njana akasema vijana tuacha mitarati. Songo akasema bangi legalize. Mkubwa ameenda Jamaica. Who is fooling who? Nani? Eh, unacheka? Nacheka kwa sambambu. Tufike ndani Uhuru arudi aseme kitu. Ni imeligaraiziwa. Nitaivuta kwa umbi nizime. Nienda kwa OCS nizime. Nivute kwa base commander nizime. Kwenda ndani sasa lakini. Visa lakini sasa. Mimi nasemanga nombo ndika stop reggae, lakini leo umbe stop. Yaani mnachukua ndrawa yangu.